kwa sababu paka kuinunua kuifikisha hapa nchini Tanzania imefika takriban 2.2 bilioni mpaka imefika nyumbani mwangu. Like, inabidi ufanye hiyo unapokuwa katika level ya dunia. Kuna wanamuziki ama kuna magari ambayo lazima uwe nayo. Yangu ni mwondo kama Cali, Cali na Rose Royce. It's been my dream car for a while. Sasa dream car ukiwa nao sasa hivi, mimi nimeendesha tu mara moja, lakini lazima uonekane nayo na wewe unayo, ili uonekane mwanamuziki unastahili kulipwa labda 100,000 USD per show.